mpango maalumu umeandaliwa ili kufuta daraja zero kwa wanafunzi wanaofanya mitihani ya taifa wa kidato cha sita kisiwani Pemba mwaka huu wanatarajiwa kufanya mitihani yao hivi karibuni. Kwamba tumepata fursa na muhimu sana. Hayo yameelezwa na afisa elimu mkoa wa Kusini Pemba Mwalimu Haji Kombo alipokuwa akifungua mafunzo ya maalum ya kuandaa wanafunzi na walimu wa shule 12 za kidato cha sita Pemba hapa kwenye ukumbi wa shule ya sekondari Madungu mjini Chake Chake. Na pili tendelea kwa sababu waliweza kufuta division zero. Zero kabisa limeondoka. Kwa hivyo mwaka jana tulikuwa na watahiniwa 381. Matumaini yetu, matumaini ya serikali, matumaini ya wizara ya elimu, matumaini ya wafadhili wetu kwamba taaluma mtaupiwa hapa kutoka content based na competency based kama nilivyoeleza. Ilikuwa ni kazi kidogo kwa hafla. Mapema mkurugenzi mtendaji wa jumuiya ya Tanzania Center for Education Yusuf Uguto amesema lengo la mafunzo hayo ni kuja kuwafunza wanafunzi mbinu na namna bora ya kujibu mitihani na kuwataka wazazi kutegemea matokeo mazuri. Lengo la semina hii ni kwa ajili ya kuandaa vijana jinsi gani wanaweza wakafaulu. Kwa mfano, hapa tulikuwa tumewaletea mfumo kuweza kujua muktasari ya masomo. Mwanafunzi kuweza kujua mada kubwa, mada ndogo na malengo mahususi. Key concept ya jambo lenyewe. Wananchi watarajie matokeo mazuri ya kidato cha sita kuanzia Unguja pamoja na Pemba, kwa sababu mambo ya msingi kwa wanafunzi tayari tunamuelekeza. Kwamba walimu wanafundisha. Sasa wanafunzi wanamaliziaje kabla hawajaingia kwenye mtihani? Ndio hicho. Kwa watoto huo wanakosea mambo madogo madogo ambayo tumeamua sasa tuyaweke sawa ili wanafunzi ajue kwamba anamaliza vipi. Mpango huo umepata baraka kwa kufadhiliwa na Benki ya Watu wa Zanzibar, ambapo meneja wa benki hiyo Mohamed Sheikh Othman amesema kwa kuwa wao ni sehemu ya jamii na wanafunzi ndio kila kitu, wameamua kufadhili ili kuboresha maisha ya Watanzania. Na ndio maana tukashiriki kwenye ufadhili huu. Wanafunzi ni bezi ya kila kitu. Manake akifaulu hapa form 6 au form 4, baadaye yeye atakwenda chuo, atakuja kuwa mfanyakazi au atakuja kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tukaona bora tudhamini hapa ili kumwezesha huyu mwanafunzi afaulu vizuri. Ni kweli mpango wa, kwa sababu ni semina hii au warsha hii nasema au hafla hii ni kwamba jinsi ya kuwafahamisha jinsi wanafunzi ya utungaji wa mitihani au ujibuji wa maswali. Sasa ilionekana kwamba miaka mingi ya nyuma ilikuwa maswali yalikuwa yanayoletwa ni maswali ambayo yalikuwa ni direct question, ambapo ni maswali yalikuwa ni moja kwa moja tu, hana kufikiria. Lakini sasa maswali yanayoletwa sasa ni maswali ya competence. Yaani uhakiki kwamba akili inatumika vizuri ili ile elimu ya theoretical knowledge vile vile na kuwa na practical knowledge zinakuwa zinachanganyika, zote zinafanya kazi kwa pamoja.